Asante sana kwa kuchagua Triple Media kuwa sehemu yako pendwa kabisa ya kupata habari mbalimbali za michezo na burudani. Mara baada ya mchezo wa jana kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Raja Casablanca kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Simba wakipoteza mchezo huo na ukiwa ni mchezo wa pili kupoteza, wakipoteza kwa bao 3-0 katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja ambao umekuwa na mambo mengi kabisa, uwanja ambao umeonekana kuwa ni uwanja mgumu kwa timu ngeni kupata matokeo. Lakini siku ya jana klabu ya Simba wameshinda kulinda tunu yao ya kutokuruhusu timu ngeni kupata matokeo, na timu ya Raja Casablanca wakavunja mwiko wa timu ngeni kupata matokeo katika uwanja wa Mkapa kwa kuondoka na ushindi wa bao 3-0. Tukumbuke mchezo wa kwanza Simba walicheza kule Gine dhidi ya Horoya na wakafungwa ama kukubali kichapo cha bao 1-0. Na hatimaye katika msimamo Simba ni 4 wakiwa wana pointi 0, yani hawana pointi. Raja akiwa na pointi 6, Horoya pointi 4, Vipers pointi 1. Wana baada ya kutoka suluhu hapo jana dhidi ya klabu ya Horoya Athletic Club kutoka nchini Gine. Sasa siku ya leo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamewaomba radhi mashabiki wao kupitia ukurasa wao wa Instagram, wakisema kwamba tunaomba radhi kwa matokeo tuliyopata. Tuna imani tutafanya vizuri katika michezo iliyo mbele yetu. Tukumbuke mchezo ambao Simba wamebakiwa nao ni mchezo dhidi ya Vipers home and away, mchezo dhidi ya Horoya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mchezo dhidi ya Raja Casablanca kule nchini Morocco. Na wamesema kwamba tunawashukuru mashabiki wetu kujitokeza kwa wingi na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni support kubwa kwenu, lakini msiache kuhudhuria ama msiache kufika kutupa support katika mechi zilizo mbele yetu. Hayo ni maneno ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook walikoposti taarifa hiyo, wakiomba radhi mashabiki wao kwa matokeo waliopata siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukumbuke siku ya Jumanne klabu ya Simba itashuka dimbani ukipiga dhidi ya Azam Football Club, ikiwa ni mchezo wa ligi ya NBC Tanzania Bara. Na mara baada ya mchezo huo klabu ya Simba itaelekea Uganda, huko wakitarajia kushuka dimbani tarehe 25 kule nchini Uganda ukipiga dhidi ya Vipers kutoka nchini Uganda. Endelea kusalia hapa hapa Triple Media kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani ambazo tutakusogezea hapa. Cha msingi hakikisha kwamba una subscribe na unatana na alama notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata uhuru wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Hii ni Triple Media.